bado naendelea kuikumbuka Yanga kama sehemu bora kabisa ambazo niliwahi kupita. Nimekuwa na ndoto za kuichezea Yanga tangu totoni mwangu. Hivyo kuwa sehemu ya klabu hii ni ndoto iliyotimia. Mapenzi tuliyokuwa nayo na klabu hii ndio yatufanya tucheze vizuri zaidi kwa kipindi hicho. Huku tukijua fika kuwa tumebeba dhamana ya wanajangwani wengi. Tuna kila sababu ya kupambana kuhakikisha kuwa tunatetea ardhi ya Yanga nje na ndani ya uwanja. Furaha yangu ni kuona Yanga inasonga mbele. Hakika ni jambo la kujivunia kuona SportPesa inakuwa ni sehemu ya klabu yetu. Sisi ni wapambanaji tuliotumwa kuitetea hadhi ya Yanga. Karibu SportPesa ili kwa pamoja tuendeleze historia.